kanisa hili tulikosa rent ya 5000. Nikafukushwa hapo county council. Nikafanya kanisa chini ya mti. Miaka ya nyuma nilikuwa na nywele nzuri. Nilikuwa nanyolewa hata kambara. Nikafanya ibada chini ya mti, jua ikapiga paka ningefanya hivi nywele ikaanguka. Nikaacha mambo ya nywele. Lakini mtu ambaye nilikosa rent ya kulipa county council, leo hii kwa neema ya Mungu tumenua mashamba ya milioni 21. Ni mapema kufa moyo.